And raise the nation, and raise the nation. Aya, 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 aya. Thank you for the wait. Asanteni sana kwa kukwaza sana. Thank you, thank you, thank you. Mubea mwana vio kabisa kwanga imumbi mwatu wangi. Lord, nengie vinda na dhayo. Eyo, tuwe ba, no monde tuwe ba, no nwa itumi o ile. Itumi ni chamba, ni mwana vio kana hende nye. Ututuwa juma. Ina saya ngima na mwanza. That is very important. Mubea mwana wako kuma Ukraine. Eyo, nande reye saya ngima na mwanza. No, kaya nana. Nda, nana kwa ule. Angili mara mwanza mwana zini mkule kata kitiyo ndo yangali ambe wazobe ya masaneza nukwe yo yangali zazini ambe kaziana angili mara mwanza na kwa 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 gilo ili kwa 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 ni gilo ili siya nama mama na nama yuma nama kitengela ino ziniki mara mwanza kitengela nipo mateza wa nama la isi vyo na kwa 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 I jao kitengela na kiamba iko eh na malaisi bio eh okay so with the 350 kwa kwa mlolongo zanya Ukraine aya ndio kinenga na pole mingi kwa mama mlolongo na ndio alisema ulawe na woni wako mimi na mama mlolongo endele na zambi ni muzinde endele na zambi mpaka Madalau street alaje na ndaye kala babu mwe mandeke ndaye kala babu ndaye kwa destination eh Haya, thank you. Now, oyu balatoe ndo tongea Arizona mbea mwenebio kabisa nono mane kalende na mwona kinengo chakwa chawini. They spotted my talent as a songwriter, as a composer. And ndo mundo joma neke kamera kabuni mwenye mwano ya kalile jau jikalile wadi wazawa endea. So, ila Arizona manaoni ya nitrona kata mengi ya some of my songs mambe ya moe na nime gumi ya mbeza siyo tushu tuwadhi weta wa abnormally na maatoa kwenye wazimu na maatoa kwenye wazimu ya mwazimu kabisa kukwa oyu wadhi wa abnormally wina video ya nukutha kuhimuonya yo umundi maande ni wakilembe na wazia ogilungu kila kitu wangwede jambenga wakamba na dunia nzima jambenga nation palauta wadhi wala njia wadhi ni wakamanika haba ita ata no ba hai ni hengi maemi ofu manunu mayao kaba hai ni hengi kila kitu kemu kwa mbeji unu nyayuzi na adhi nyayuzi na okela umela yungu na unu ya dozi na kuma dozi nilike salama wame huko na dozi ya mahali maka zunga wame huko na dozi mchana ya kuna wadhi wa ya mane ya mbudu wadhi wa ya mane ya mbudu kwa yo ani nga beze kwa dino akwa ninyo mzomeza na ya maumela ya maumela yu ya ya kalanga nono ya donde maende na kwa dindi tuigu yoke majambi akika ya newe ajia nwape na kwa dindi ya nere kwa zaberi. So, in that case, Wadi Wadi Somali is now official, kana wina video. Nani video kali sana, mama sana. 4K. Then, Nizile amata mana 4K yeja hu. 4K manoka the best camera, the best resolution. Wadi clear. If it's either one, either one, it's yangobe. Mundo wakwa. Yes. You level ya mabizazu. Paimu mundo wakwa luka level isu. Kwa hika tobi nwa kwa adeye. Hika tobi nwa ambiyo jiji. Ndeto onyezi nuzionde, ndeto onyezi nuzionde, ndeto onyezi nuzionde.
Then we can do mbana na video. Uka to kiwe na kuona video nzeo, ukaisha your duty. Hapana na kuona mbana nzeo, ngaisha kelelesho kwangu. Yobo tumegawana. Aya wala ambiye, wala ambiye mbana hakenu liga waka to mbita, yeleo dinuakutashi. Hakenu hakenu hakenu. I'm not going to be able to do it. Di wadi mbeza ni umanze mbala zezio na ngano nani so ugwane zona yu mili yomi ngito yu mili ya kazi keo ya zona yu mili ya kazi keo nze wani na ya zifo zero na mze wani aye bako ze wane di mwagu bandi ya lomo yu wadi wazio kita zengama na pa mchua kwa sadi yamu umonde yes ama menipotele we wadi na hini dawa ngama na yune edo getu mchua kwa sadi yamu gini ngama na baaya mchua kwa sadi yamu now so in that case alamu transitate my music career uneze bandi eno ya nasipo zambi inga gini kata bandi chaka sipo zambi iso nane nume kana inga so we'll be doing more music kuhu wadhi ni nguwete mwingi yu kabisa ndanzi ni nguwanga mbi ingeo na dhani ibanga mbaka collab nyemba ila iba imba ndiye mbebi wena mkoni wa mbezi ya wena mkoni wa mbezi aile rebo lakini nao tungu mande obi zenjito zenjito aja no mekuna badine aje nona hata angone ya no mekuna aja aani mekuna wena genengo wena genengo wena mbede se toka yu genengo ni kito jonde uto neka kire kwa mbundu kijo kita wakit nengo enambo mediuni ya nena nando di mediuni ee genengo ni jau genengo ni kito jonde uto neka kire kwa wanandu onde ukato rono rangaza nonde mara rangaza urono semba nonde mara semba urono kuya medu imanete muongo aku muongo mandamano mana shikile kwa no tv la tv na bo we mandamano mana le le so shambi aga iko bo ngwe mo ye zipa lamba ndio duti ende nuno mana oki nze kila ngwe ndikona yela ko imanje ni mazozi la nige ta mazolo ngona badi lenge kita ka uno nyene zipa lamba ndo bu mea pala mondo balo gela tena yumba ndisiambe ndanzi siambe itatu ngamba ko bashambi kisiadi silike Pagumu mezonga jarazi. Ana pando koko na danzi wewe wa wili uto tena. Uka kwada wa uka dipendanzi. Mana bayo wa na emo uzonge. Sote badale wewe bana koko na lawaji eda ndo na funga. Ona mwene. No garden. Uka zonga zipaka mane kilabu da mawaita. Ando ma mawo ka waita zia kilabu juni sio jambi. No na gila ka gila zio na kwada wa ika uambu. Sorry, kuambu ni lazima. Bandi ni ona waina na kwanza na ina naye ni lazima ukwatege lazima ukwatege bagera ndu kumi ma megeto ma ukwatege jema na kuvuma ni kuti ni moti ndi kutoa zindo ndo itwa zindo itwa zindo hizo ro na ikai lazima ndo lazima ndi yani majambi kituka mukai pa wani mbanje ndio tuti ndo ukwatege ukwatege wa ma ukwatege ndo ndi ndo agwe mo
na pakeda azigani ele rogwa no kwatike no ale kwatike ka go o ga gida kwato do le ndo ale kwatike ka kwato ke gwandini na ndo ben ma do ga ma ande ke yo bi so me za je no je de o me do ke na e ku enda kwa na muduko mi wa hasa bandini akwa do na ngo ya mozo me za wede we wa di bi de o live e di bi zi di Ona mbuine zia ye mama. Eda bena. Na dunia dunia ke nwala. Kana ndanzi yagu aini alange magoka uzunga. Aini alange era noko kuna kwenu maja. Karanga ni lazima. Baibu kana ndanzi ni lazima. Uko ila kwezo kuna ndanzi jawe kajibu ni lazima. Okay, kinze ni jakwa. Na adiki kedui katombi. Lazima utezi ya wadi onetha Christmas ayoka na mbandi ya wadi ayoka na mbandi ya wadi ayoka na mbandi nangale ya biza na miyo miyo ya wadi ya tuwasa ya lazima otu unge palapa wanda MP wapa ae mao kosunga kana MCA umoto ngo yuage ukadhala na ingwezi ya ngeba ndanzi kulinga na maso kumbiado kondo nethe ya ibeti niti tomo unane mbandi azia ye biado giwa no duty muko very abono Kobe na wingi na kwa bandi ya gospel. Aha. Ega kuna ko masoko. Kutani libeti. E bandi mbele wala we. Bandi ya gwe wala. Zuru ka te bandi no abele zo mene. Ne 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 la unjezi rwa. Aha. E na Arizona boys. Ezidi zikulu. Arizona boys. So bandi no na kwa be na private wing. Mungu kutoa unit ya jana ungeita tu tenda watu kuhie tu kuhie. Na kiu ni lazima ibeti zonge. Kuhudia ida tu kuidun tongo ni zongo ni wanga na mole ibeti zien. Shuko songa those days. Tafadhali. Ida ni wanga tu madiliko. Tafadhali ibeti zio nzi akuma madikuma. Ule lozu wa doa wa jeku mwongo. Kale magugo ande. Tafadhali moga lazima ibeti zien iko kana tini. Pemu ni toa zake ya jana wadi kila ndoto hizo. Nuweze kulazime dia. Okay. Pero ngeta hosea. Nuhete kilande to izu. Bandine. Ya kwa yoduji. Wale watu ya kama yuku change. Nijitine kuambia yuko na niyotuwe kwa wako. Nuhutuwe kwa yuku walika. Nando duye nuhu ya kwa ngone. Nuhu ningali. Nuhu ngali ya tuwe kiamble kita yote. Pa isa hazi ya kwa kwa mbe. Pano kuwa. Ay wazi tuwe tiri kamata. Pa yuku kamata. Mundu wa kithembe bandine ya kona stima wali aende na ukuna nundu kithembe kaitu mea stima mala mozi mundu wa kithembe wake kale lo mundu wa kwa stima wali kwa ungamia nunga andaba ziyo tu mea stima weba na hindi ya thoku mea kwa oo ndene kumake ya gila mundu ngomba ya rumu itatu na ndimawe ya bus 43 sita taigwa na kuta ndarembo na ile ingi na super metro saizi usu na sawa na uzi otu katilezi ti mashambiki namba wani wa mbeto wa bedi katue unge mba mandini yes kazolo ni wazi ya wako wa mba mabangu ee kazolo ni arenja wa mba dino kuna kwa mami nota kana teka ambao kuna mbe teka kuna na mayoka maiki ya crusade ito kolabari na mapasta nene meja kumwenge ini ndelewa wambandi ozu ewe yane kwa meja kumwenge ijaman wewe yane we license wa biche neza niki lazi chao niki lazi mbiyu aya nda huko ne mulu yu nenge tanza nene aha yes yungi masekete mbandi nene we mwamone ah mazita muli mulai eh ujika tu mwenge mba unza mulai mba unza kwa na kuna ni aka na za mwenge ba ndi ne da ijo era divisa and divisa kana mune libim e za mwenge ne mune libim lakini za mwenge we divisa na we and divisa e ga lazimi ga out yewe uru zengi ga wanga ba di kwa ja 5 sayinge ugo mama ne yo tonga ya we yo pe mundu wa zunga kwa je 10 no mwe agegwa okay yeye ngale ene na kuiza list jundu baomba ndege ye aya ndo ndo dingi ndo age kana tu munenge ya ku zoba ja tumire twa gembe aya ni wo ka grand drumstick ngana wa kuna kati na we badi na kwa bai bina amulezi o mulezi
Mulezi ya kaa bawa biga ground, usi ni arrange, waka biga ground, waka sa kuwa metoto. Mundo ni doi dhatu yetu indili mundo na haka metoto. Aina niwe inda adres chito kete hii? Ni mwana o mundo uzi wa kiyama. Uyu aira mpite molish. Molish, mwao. Mpite molish. Molish, mwao. Ewewe, vini ya hake dui. Nile utajia by the way. Ewe, wanda ambiye mba ndike dui na kwa waka mundo. Ewe, wako na hako, nile zimo zana. Ayo kulia. Kweza zimo ne wako. Ayo kulia, kwa hende wako. Ayo kulia wako wina hawa. Na mwana leo na mbuziani. Mwana leo ni na yeye di. Naona ma. Waina mozinga. Naona mozi na mozinga ndio yeye. Nika na mungu na mozingo wako naona mambo mangie ko tutimba. Ya na yeye amwe bunanga mondo ame kitimba. Nika na mungu mozinga. Nika na ndo ngogi. Aha. Na yeye zile na molezi ndo alea. Eh. Ndio akidi ndo mere yo kana mozinga. Molezi. Eh. Wa ndo mege ngogi. Na na mambo mangie. Na ya ni za muzika wangu wangu. Uli wangu mishe fire baby. Abu niwa ajia fire baby. Uka jiwawa. Kajiwawa eno kumande. Uya wa Emmanuel mbidi. Emmanuel mbidi wano amulatu unenga ni remoko ni manga hii. Upo kwa mbandi inu. Tabadhali. Yes. Na tukese kwa mbole ito zoni. We invest in a connector. Unde connect. Mbandi inu nanga hii. Anari ambandi umu ndo tuwe kia nguwazia. Yes. Na ntipo. Na hii. Wewe ya wangu mbidi mwana wa mulati kwa kondalia. Niko kaa nani ya nangai. Niko nani ya nangai. Na kulea na uoni wake. Uwe na uwe tukizo kwa kwa. Haiti uwe kwa ndekine. Kwa ndekine. Ayo ngai ndekwenda ndeke. Na uwe mwandeke. Ayo welea mbandi ndeke. Basi na nzane wema basi da ama kajia. Ayo na wema basi da na mbazi ya kuzili ya zungo. Kwa ndezi wakia ya basi da uwe ane na. Kana ni anage? Itene baza, wevoya ni kimoja zako kwa mazungu. Oo uza badali, na mapasta o. Hizi ni bema ndogo kwa posi ungu. Lazima. Posi ungu lazima. Nondo wa. Ni ala posi ungu, mwenye ngazi tenzi ambe. Posi ungu nwezi. Kana bika hizi ndo Emmanuel. Na eda hizi, na kuna wadi ya lakala ilazima. Eda bo. O kuzunga. O kuzunga, na wanajidana na kuara. Abai wako zonga gina yake. Abai wako zonga. Wa guma na bai nini wai. Kana niko? Kana niko kwanza naambia ndo meana eh. Na ndo na. Kana niko na ndo mbona dia visa na eraya. Deba amunde. Ba ume na kwa lorodi ni. Ba ume na kwa lorodi. Ana ngone dia visa mi wai ndo na zimu za rolo. Oh, kana niko? Azima dara. Ya ufold. Yero lega kati. Namba ndi yake ya toko mimiana. Wanji ya kena kuhu mjia nato. Nga nazimu ya fold? Hii. Heza wa mwini na wakitha mbele. Nga ya karanga? Karanga ya kato kuhu mjia. Nao, karanga ya kono mjia. Yesu ni mwa, uya mani ya kini kila mwanani. Mwanani osu. So, mbati ni tatu yete mbili. Kuna ya mwanao kia bu normally. Kila yengu tandia dress. Wenda kuwenda mwanao yu kabisa. Kuranga as you. Mwezi ya kabina. Mwende kwa za tuwete zendondo kumo na mwende. Okwai, TV la inge studio name. So my zo relax, yu wala relax ye. Ajo nasi tawa. Mewa, mea kalane maiko. Elawe na mwabangu wako. Ngeo gamba, no need to be the way serious. No go to consult. Tapadhali. Mwende TV zi. Kwa hivyo kwa TV ila ingi. Kwa ambira saa kenda weyo. Weyo kwanza TV zi wadhi wanji. Wadha zi hii. Kwa hivyo. Menda ama shikete muno. Kwa hivyo TV kwa solo weyo hae. Hati ya hivyo ambira saa kenda weyo TV zi uka mesizia. Wala kuma saa kenda. Kwa hivyo hivyo ambira jao. Ayo yuma hivyo. Ayo yuma hivyo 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 hivyo. Oyu, wana hivyo hivyo kwa solo uka mekwa cheka. Kenda kabara lekinumuke lekinumuke ke ikabu twa YouTube sana kumi no mu mwana wo ibiga we bendo ko jira ji bendo kala badali tajibi ali ka ningi ko ndo ndo ka bela ndo ngi nuno akafa ndiru enda na mutangazi guma za kenda kenda mbaka ni kumi no mu mwana wo ile ke madi ja ni yani kutoka Madhare yambi gibia nyomo ile kwa guma za bendo ko yoga ini baki kutoka banga ndanzi ya noma ndo kwa by the way Madhare njayo mimi ndo kwa Madhare kati na ndwazu makai wewe zilikale zakaja kwa usa kaja.
magare yonde omane tukoza nundu wa mwijolo na magwethe wa bundini magaye bewa kila mwangilile pe jamaa wosa wea na magazo ado maende na kwaza mawea ado wake nata pe mwredo wa mbenja aje wake nwa kwaza ando ala matezi upo wa mbandi ya katuwa andini ii tabadhali thank you tabadhali uta madhali yu geke hizo wamedhe inyalangi nye noge to mwomina na angosu kwa tuwe wede zionde iwa zi watu kiliwa thao kwa uyu niwa mweza video angosu kwa tuwe wede na kila uwea wo wede wati tuwa abnormali video ya release uyu ni mwona angosu kwa tuwe wede zionde kila mwere kwa wede ebu wa zini yonzu awa meyalani na supporti ya na umelizie kana mana umelizie kita lehen disi yoko sila kamba tv kina kaskeo musilando meho kina mbutu ni mewe ya tei nundu mano agi ya mano mbiya na maenge yoko na ngita ye kwa ni wako nara na bada hii newe ye yao na mundu ngeo kuna ngita kwa nye nino waka wadhi ne omonde oto wadhi wa kijana wina wane chalo jakwa kijana aliendete kola na gumbwane tuwa mnengere luna yu kijana dai yu niyo arumie na ndiye mbwane na kijana ndai ndai kwa nye wana na nukio ndai ndai kazuwa su aya nise kana mwewe wadhi wa geni wa maria wile eka imoke mwoka yu niye no kie yu wazi nye na inewa sipo ndiyo mjao nise kana mwewe wadhi wa kativi wazi ya onengi bumbumba inede yu ngita ya konuwe mwote wa dhala maukwate nwa konede ngita yu mbumba ninye na konede mwote wa dhala nekata kativi ya enyo ya mbumbumba yu ya kama kwa jemboza kwa ndindi o ndindi buo doete ninye na mwote na kwa ninye ndindi ninye ndindi pea nubaya kuona mea kuona aya karanga lazima katilange tu wakabiyo nise mwenye kula jesie ni kabiyo kawo ala katilange ta karanga aya kwa kwa unge tu wamwene kitimba kitimba ye nijao kisa uyeba mbokisa ya wapele kitimba anazo zwali ndo wazi kona ambeyo kwa dana wazi ndo sendo mwana ona na hizo ogwo ndo meo aya je wa kesondia you e got kesondia newe wa ninye kuno wa kwa na baba kaje ndapeka anga lini tenga leo ninye anga mama ndia ligire wadi ne ne na ne mbaga ngosu kazo alamani ya umete mbali mbali ne gito kundi na ambewa kwa tanga na hini umonde mbati ziyana na ziyavita muambi cholo mwodiya wendi ye na otuko toka leza cholo mwodiya tenzi ya kangolia kemagene java punde wa kema dongoni kito mwuzi oge mwonda kia nundabia mwini yonke wana otuwa kwa tanga nye kwa tanga ni raka nitunga noa tina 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 nabani waka tobea jata ezi ya moko moko wa ziti mako Aku kau dah, aku pos jungku, mana digane neng kau pos jungku, posikiri, mama yang, mama, awak ada dengar aku? Jadi, orang yang ini kan, umeri vali yang gosi aku no, siapa? Me, enamu, ma kondo, ini muzwaniat. Kwa nye omeni vali yango kandiye kandisa ayo zika tina hewe yuka nizuwa tina nanyo ineze tina ineze kwadha eeeh zibaba hako enatua zena manali alo alo ee alo ya mwa neza ya watu ndi yene lamba unza karange ziya ziyano na mezo makakea nini mezi wa ndike iwe mezo ena hindi yonka umwe ni uko onda uko nini namba zina amba tanzi koo uwe na u jamoz eweze neko neko ya neko uwe na karanga ayye ni weka ni weka nukie jade ni nye ni namba njia kwa nye laiku nye dame yo kujia kwa nini ee si mba ndiko mau jamoz ee amwe na baby face ee baby face Eyo zio kwa mwenu nye mbunza mpanji zi ya kaya kana ngewezi ya umkila kilangu No, no Abad Mwana zu, by the way nda na medho wangi mamaji ya Kite Jao na medho mwane nepetu Alo zi ni hake mwagaji Miki Medho
Tank, yani ndio rada kuna na idiomo. So kagira jo mambeona na idiomo nyangambio na sivia ziangali. In the meantime, nake na malia wale jawadi. It was swimming pool, boy nzam. Nzam. Kana na agene mumine ya mwana. Ela bage no mistake ken wa malia wa make. Nekula jawadi ngelecha. Agalo. Ona agewezi. Na againe mwana ya inya na ebu ndizi huko nzoti. Ebu ndizi huko nzoti. Ndi kwa nono mwini wa mba kukila hoyu, haka lecha wani. It is like, okay, no loko wegea, wala jayi yonde. Kamwene ndao lecha mu wege. Kiuni kibodhia na ati, it's not going to be tolerated. Agile mbadi neno, gata angaza 1 week to my release. Mwini ungea lecha, wazi buka teka kwako. Na hivi ingi mbaka wazi wako kwa vijandre, dike yu. Naeba lazimo. Naeba andana na ndomo na itezwa. Aile ja kundu kwendu ya gunangete. Eka munugeta wae. Kasmuel. Noni ya kaizemba muno. Amunduga zembi. Diadi ya nangu ya mandoma kwa ya wae wae ya nenezi. Umenimeli ya mbozi ya kondo. Meee. Yunye na umeli ya. Meee muno. Not easy. Magina inge mwako wabigabu. Umenimeli ya mbozi. Yunye na wae wae. So Steve mudia nona kwa Facebook kule oduti wa wanganiwe wa attendi ndikira ka very important na ndai vete jonde so bado di kwa ke ndi no ndi ndi ninye mboze kwa tuti ndi ndi ndai vete ka jonde. So, gila gengi, mimi, nidia nazi yota angazi yu, nguwe laizi. Na pena unjenzi, katika wata angazi. Pena wata angazi mkwa mewe ya teina maona, anga mewe ya teina mewe. Kulinga na nabagatu wakomana. Eza nguwe mengu, zia hizi yeka nanguwe wete, kwezu kisi. So, in that case. Shiri aja nigo, nwa awa, ayu minu wakwa ya binda yu, wakazi yu. Ewa nu male. Mwazinde zo kengana. Eluga kande yag. Nukumba. Ndate sa hag. Inelora. Sherishare ni muti wa hag. Ni muti munene mo. Agizi. Yu emu nini ninyo? Ni muti wa hag na yu zimu nini? Na katika ka hag. Noi. Okay, the ibeze si yota. Yua. Ni ibeze. Eh? Adi ibeze diwa. Uko tiyeta yua. Iweze nini? Idije. Hello. Ewa meazimega. Na gelinga agwetie wadi neweba. Gelinga, bona ne mwe gelinga. Ona bani wa ini de gemoza gemoza diwe. Eka na gemoza. Oyi wa diwa gora ja betu. Ninye betu. Ninye betu. Awe zore niwe kaombela. Kaya wo yu namba edie. Aziada mami mwana wia kwa mede da ndoto azigale jazz ndira ne musical niona ate zie mwana ozungi niti nyango wakwa so ba yundu mo bana nango wakwa wadine wa wakai wa ngo kumene zeri zeri ku shindwe kaske usana toza atwa ne wa ninyina munenge ikombe ndoja ijao. Zewane, never say ndai. Na wandiyabia, so ni mbandi nesu. Aiza kama ugumu zgulu ya maisha, fahati nene ya zgulu ya Arizona. So maugumu ya mbandini. A student. Katika Arizona. Ambi zengo. Katoloko uke ya uoloka. Ninye. Ndi mwano, kaya mbi zengo na mbandi yevi. Katoloko uke. Ando kaimo mutezi ala ngongo ni wikito. Eda. Kaimo mutezi ala ngongo ni wikito.
ugoni ni na mwenye ya kana lugha wake wakuluja. Onozo you know gina adi. Ugoni ndoa na gina kale wakuluja. Ndoa na gina kale wakuluja. Mwalimu Junior na nyota jaga ugiyo. Ezekiel ni muna na mwenye nyota. Ndolo amoni. By the way, man, or no you? Better to make what's a good game, my new. My new days of organizer, the legacy of the moon. Well, I'm going to say, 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 by the way, by the way, by the way, today we are launching, yes, Otutiwa Chuma's song that is Abnormally. And let me tell you guys, the only support we can give him, the views. The views. Mama, you can pale YouTube. And skiz that you, and make a skiz that. Nimeona hapa na wakiweka wanapata airtime. Sikiza juu nibio na no wige ila ya ndio bua vile ya ndio kia star 860 star 810 ash. Tungelela inge mege ya ndugu baadhi. Mali mundu wako. Wajiona yungu ndio release o you officially. Ni star 860 star 810 ash. Reply na 1 uwada wadi uta sikiza juu ni ya gunondo. Alawa kama rena sikiza juu ni kuambia next week. Numa kwa adwa. Na mwa miaka mingi mbele abado mwedu ya. Ugwara ni wake zazi. Egwani nzi abia da ndiye akona kaza. Egwani izuluge na brango. Nzi ani dano za mi mulongo. Aiwa. Ni wazi yo mwini wangozi mbele bayi kwa adwa. Era? O mwaka de wala. Ni ngeja duka nene ne gwana mbio kwa ni mindo. Ni kwa mamuda mawe ndo mambe. Duka ro gwe mwini wangozi na mayangi litwe nzi ya mashambiki maitu. Kumeyo ugwela za kwa na rudu gendo na unyambwa mandane jua wenye na gezu geizi ya nezu geizi ya gezazi na aja gezu mwje kano ajo geizi ya joga na geizi koke koke kala baange za zeba ande na linago kakia gambo za simu na nini da age iti de ugo mwela neza ndadi ndadi mandadi ndadi wewe neza sisi na mano za zi angoli ya gulio hivina and you don't imagine you do TV la to kuma kana kamba TV university ne no yonde you ne abe gwe ne mwana kana mwana wa gwe no abe mwana ndindi you mo kon TV you mo kon TV ai ge mano zo ne go gwe ti wa ge one wa ge ambe one wa kwa go tia ne ti brother na maza go ti bagupi ai ba ndo zongo wa driver ndi moto abu ada zongo wa ndo shimola de wa moto abu kama ge dia kama ona na moyo ba de ke za na gazo ne wa na ene mundu Frangone mudumea keza zinda gezo nene wa 9 ni mon Frangone mudumea pyo kenda mwezi kezuluke na oladia nenewe umagwe mede umagwe onde wani mwada kizi inge wazi ya medanoro ya kanazi so guys